Mungu nibadilishe baba. God change me my father. Wakinitazama wakuone wewe. When they look at me they should see you. Una mipango gani wewe mwenyewe ya kubadilika? What plan do you have? Mungu nibadilishe, unajua Mungu sipendi nivae vibaya. God change you. You know that I don't like to dress bad. Napenda niwe kama mama mtumishi. I want to be like mama mtumishi. Nivae vizuri bwana. I must be good father. Sasa atakubariki, atakupa hela, utashona nini? Yeah. Kuna kiwango ukifika. There's a level when you reach. Kuna vitu hata kama unavipenda utajikuta unaacha mwenyewe. There's a thing even if you love you decide yourself that you leave. Na sio kwa sababu tu ni dhambi. It's not only because it's a sin. Kuna roho wa Mungu atakufundisha kwamba hichi unachongangania sio level yako tena, sio wewe tena. Spirit of God will teach you what you holding is not your level. Sasa unaendelea kuvingangania huko unamwambia Yesu nibadilishe. You continue to hold and say God change me. Unabahati mimi sio Yesu. You're lucky.